Uhuru, kama unavyotizama vikosi vya ulinzi viko tisti, viko kisha sherehe zenyewe zianze rasmi. Mtazamaji, wa Kenya wakiwa na matumaini mengi kutoka kwa kiongozi wa taifa, manake kilele cha sherehe yenyewe ni hotuba ya kiongozi wa taifa. Mtazamaji, uwanja umejaa pomoni. Katibu katika wizara ya usalama wa ndani anayeondoka Karanja Kibichu aliruhusu tu watu apatao 1022 kufika pale. Wewe kama uko pale katika harakati ya kufika hapa kariga, au katika sherehe hizo, basi usifanye hivyo. Kaa pale nyumbani upate picha za moja kwa moja kutoka hapa KBC Channel 1, manake tutahakikisha kwamba hakuna lolote lile ambalo unalikosa kwenye sherehe hii, mtazamaji. Kwa hivyo sasa hebu tupate uhondo kamili jinsi sherehe zenyewe zinazofanyika katika uga wa Uhuru, mtazamaji. Sikize mama ya wafitini, hawapendi mama tunavyoishi. Watafanya kila jambo wavunje nyumba yetu. Ni walimwengu mama ndivyo walivyo, wengi wao huwa sio wema, na kati yao kunao wenye kijicha. Utafuta kila njia wavunje nyumba yetu. Ninakuomba siwasikize, jaribu kila njia uwaepo. Watakukasirisha bure epukana nao. Ulioelezwa sio ya kweli, kwani mimi mama sina mke wa pili. Fikira zangu ziko kwako mwana mama. Hasira ni hasara, usikasirike bure. Hasira ni hasara, usikasirike bure. Watafanya kila jambo wavunje nyumba yetu. Ni walimwengu mama ndivyo walivyo, wengi wao huwa sio wema, na kati yao kunao wenye kijicha. Utafuta kila njia wavunje nyumba yetu. Watakukasirisha bure, epukana nao. Ulioelezwa sio ya kweli,
zangu ziko kwako. Fikira zangu ziko kwako. O mwana mama. Hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Sikasirike bure. Sikasirike bure. Hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Sikasirike bure. Sikasirike bure. Sana Maroon Commandos, asante sana Maroon Commandos. Basi wakati wote tokea sasa tutakuwa tunampokea mgeni wetu rasmi siku ya leo, na kilele cha sherehe hizi itaweza kuwa ni hotuba yake Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu majeshi yote ya ulinzi. Wananchi, tunazidi kuwakumbusha wale ambao wamevalia kofia za chepeo ama kofia zilizokuwa rasmi kuweza kuzivua wakati wa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki. Na hali kadhalika kuwakumbusha kwamba mgeni wetu rasmi atakapokuwa anajiunga nasi rasmi, kuweza kumkaribisha kwa shangwe na vigelegele na kuweza kupeperusha bendera zetu tukiweza kusherekea siku ya mashujaa. Wananchi watukufu, mabibi na mabwana, naomba kwa heshima sote sasa tuwe wima ili tuweze kumkaribisha kwa heshima mama wa taifa, Mheshimiwa Mama Rachel Ruto. Tusimame kwa heshima kuu tunapomkaribisha mama wa taifa anapojiunga nasi. Makofi kwake mama taifa. Karibu sana katika sherehe yetu ya mashujaa. Uweze kutuongoza pamoja nasi tunaposherehekea siku ya leo. Karibu mama taifa. Welcome your excellency.
hizo ni ishara kwamba mgeni rasmi amejiunga nasi. Mabibi na mabwana, tusimame sote na kwa furaha tumkaribishe Barun Commandos. Tuende moja, karibu. Mheshimiwa Rais, moja, mbili, karibu. Mheshimiwa Daktari William Samuel Arap Ruto, moja, mbili, karibu. Mheshimiwa Rais, tunakupenda tuongoze katika hafla ya sherehe ya mashujaa. Mashujaa, tumpungie rais mkono. Hongera mashujaa wetu, tumpungie mkono mashujaa. Mheshimiwa Rais, moja, mbili, tatu, karibu. Mheshimiwa Rais, tuongoze kwa sherehe mashujaa. Moja, asante Barun Commandos, asante Kenya.
Asante sana Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema. Wananchi tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki na walio na kofia zisizo rasmi kuweza kuzivua. Thank you. Thank you.